السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، جانا تلكوة كزنغمزة masala katika hadiqatul maut, katika bustani la mauti. Tulikuwa tukielezana mambo mbali mbali, lakini katika mambo tuliyozungumza jana ni kueleza wale watu ambao hawaadhibiwi ndani ya kaburi, kwa hadithi zilizopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na tukaona kuwa watu watano hawaadhibiwi ndani ya kaburi. Leo ndugu zangu watukufu wa Islamu, masala tutakao yazungumza ni masala mawili. Masala ya kwanza ni fadla, ubora wa mtu kufa hali ya kuwa ni shahid. Na katika masala haya tutaeleza shuhadai ni sampuli ngapi. Je, shahidi ni aliyekufa vitani peke yake, au wako wengine ambao na wao pia wahisabiwa kuwa ni mashahidi? Kisha insha Allah tutamalizia na hatari ya mtu kufa hali ya kuwa ana deni na hakuacha watu wa kumlipia deni kama lile. Je, mtu kama huyu atapambana na kitu gani ndani ya kaburi lake? Qur'ani, maashira al-muslimin, imethubutisha kwa aya mbali mbali kuwa wanaokufa hali ya kuwa ni mashahidi ndani ya makaburi yao hawaozi. Miongoni mwa aya zilizomo ndani ya al-Qur'anul Karim ni aya iliyomo katika suratu Ali Imran: wala yahsabanna alladhina wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: musiwadhanie wala musiwadhanie alladhina, wale ambao kutilu, waliuliwa, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, amwatan, musiwadhanie kuwa ni wafu, musiwadhanie kuwa wamekufa. Mwenyezi Mungu asema: bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, bal wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu waruzukiwa. Yani watu wanaokufa hali ya kuwa ni mashahid, wamekufa katika jihad, ingawaje sisi tutawaona kuwa wamekufa, lakini watu wale wako hai na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaruzuku. Katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Mu'ta, baada ya kuuliwa Zaid ibn Haritha, kama tulivyowahi kuzungumza,
kisha kauliwa Abdullah ibn Rawaha, kisha kauliwa Jaafar ibn Abi Talib. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Madina, ameketi na masahaba wazungumza, ghafla aonekana mtume ameinua uso, asema wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masahaba wakamuuliza mtume, ni kina nani ya Rasulullah, mbona umejibisha salamu? Mtume alayhi salatu wassalamu akawaambia, amepita Jaafar na ndugu zake. Ndugu zake manake ni Zaid ibn Haritha na Abdullah ibn Rawaha. Mtume asema Mwenyezi Mungu amewapa mbawa, waruka watu kama hawa, wamenipitia wakanambia salamu alayka ya Rasulullah, na mimi nikawaambia wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni kuonyesha maashira almuslimin kwamba mtu anapokufa katika jihad, anapokufa hali ya kuwa yuwatetea kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mtu kama huyu hata akiingia ndani ya kaburi yake, ndani ya kaburi lake haozi, bal atabakia kuwa yuko hai. Katika hadithi nyingine mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba mtume asema arwahu shuhadai, roho za mashahidi, fi jawfi tairin khudrin, ziko ndani ya ndege rangi ya kijani. Ndege hawa wanaruka, mtume asema ndege ambaye rangi yake ni ya kijani, laha kanadilu muallaqatun bil arshi, roho zile zina makandili ambayo yametundikwa katika arshi. Mtume asema tasrahu, zalisha hizi pepo, minal jannati peponi, haithu shaat, mahali zinapotaka, thumma ta'wi ila tilka alqanadil, kisha baada ya kutembea na kulisha roho zile huenda katika yale makandili zikaingia roho kama zile. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akamwambia masahaba, fatala ilayhim rabbuhum itla'atan, mola wao aliwaangalia wale mashahidi akawauliza, hal tashtahuna shay'an, je mwatamani chochote? Mwenyezi Mungu awauliza shuhada, hal tashtahuna shay'an, je mwatamani chochote? Mashahidi wakamwambia Mwenyezi Mungu, ayu shay'in nashtahi, twatamani nini? Wa nahnu nasrahu fil jannati, na sisi twalisha ndani ya pepo, haithu nashau, namna tunavyotaka. Kila siku Mwenyezi Mungu awauliza mwatamani nini, roho za mashahidi zamwambia Mwenyezi Mungu, tutamani kitu gani wakati sisi tuko hapa twalisha ndani ya pepo namna tunavyotaka. Mara ya mwisho Mwenyezi Mungu alipowauliza mwatamani nini, roho za mashahidi zikamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nuridu an tarudda arwahana fi ajsadina hatta nuqtala fi sabilika maratan ukhra, ya Rabbi sisi twatamani urejeshe roho zetu katika viwiliwili vyetu, tupigane tena katika jihadi tufe, kulingana na zile thawabu kubwa watakazozikuta wale ambao wamekufa hali ya kuwa ni mashahidi. Kwa hivyo Waislamu ndugu zangu, kufa hali ya kuwa ni shahidi ni moja katika mambo makubwa sana katika Uislamu. Bal tumezungumza katika durusi zetu za nyuma, watu ambao wamekufa hali ya kuwa ni mashahidi na watu baada ya miaka wamewafukua wakawakuta wako hai, wakawakuta watu kama wale bado hawajaoza, kwa sababu lile walilokuwa wakilipigania ni jambo kubwa linalomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa shahidi maashara almuslimin si mmoja kama ambavyo pengine mmoja katika sisi aweza akafikiria. Mashuhada ni wengi, lakini wana tofauti na shahidi anayeuliwa katika vita. Katika hadithi mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hadithi iliyomo katika Sunan at-Tirmidhi, mtume asema ash-shuhada'u khamsatun,
Mashahidi ni sampuli tano. Wa kwanza mtume akasema al-mabutun, aliyekufa na maradhi ya tumbo kama tulivyoeleza jana. Mtu wa pili mtume akasema al-mat'un, mtu ambaye kwamba amekufa na maradhi ya ta'uni, kipindupindu, maradhi ya kuenea ambayo kwamba huja akaingia katika miji. Anayekufa na maradhi ya kipindupindu wa Kiswahili, mtume sallallahu alayhi wasallam asema na yeye ni mmoja katika shuhada. Mtu wa tatu mtume asema al-ghariq, mtu ambaye amekufa majini, amezama majini mpaka akafa, ni katika shuhada. Mtu wa nne mtume akasema sahibul hadmi, mtu ambaye ameangukiwa na jengo, nyumba ya jengwa kwa bahati, sakafu haikushikana ikamwangukia mtu. Mtu ameketi nyuma ya ukuta, ukuta ule ukamwangukia ikawa ndiyo mauti yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wote hawa ni mashahidi. Watano mtume akasema ash-shahidu fi sabilillahi azza wa jalla, ni yule atakayekufa hali ya kuwa ni shahidi katika jihadi. Hawa ni watu watano. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema wote hawa ni shuhada. Katika hadithi nyingine mtume sallallahu alayhi wasallam akaongeza watu wengine. Katika aliyowaongeza mtume alayhi salatu wassalam, alimuongeza sahibul harq, mtu ambaye amechomeka nyumba imewaka moto akachomeka mpaka akafariki, ahisabiwa na yeye ni katika shuhada. Katika watu aliyowaongeza mtume, mtume asema almar'a tamutu bijum'in au tamutu bijim'in, mwanamke yuwafa kwa uchungu wa mazazi, akafariki mwanamke, ahisabiwa kuwa ni katika shuhada. Au mwanamke amefariki baada ya kumaliza kujifungua tu, nafsi ya kuzaa kumaliza akafariki, ahisabiwa ni katika shuhada mwanamke kama huyu. Au mwanamke ambaye kwamba mtoto wake amekufa tumboni ikawa ndio sababu ya kufa kwake, kwa hivyo amekufa kabla ya kumzaa mtoto yule, yote huyu ahisabiwa kuwa ni katika shuhada. Katika riwaya nyingine ambayo kwamba ulamai wameiongeza katika riwaya za hadithi ni kuwa mwanamke pia ambaye amekufa hali ya kuwa hajaingiliwa na mwanamume, mwanamke ambaye amekufa mwanamwali, pia na yeye ahisabiwa ni katika shuhada. Almuhimu mwanamke kama yule awe amebalighi. Sasa tofauti, maashara almuslimin, iliyoko kati ya shahidi huyu au mashahidi hawa na shahidi aliyeuliwa katika vita ni kuwa shahidi aliyeuliwa katika vita haoshwi wala haswaliwi. Shahidi aliyeuliwa katika vita la yughassalu wala yusalla alayhi, haoshwi wala haswaliwi, huzikwa na damu zake vile vile, kwa sababu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kila mmoja atafufuliwa siku ya kiyama katika hali aliyokufa nayo. Aliyekufa hali ya kuwa ni mlevi atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa ni mlevi. Aliyekufa hali ya kuwa yuwazini atafufuliwa hali ya kuwa ni mzinifu. Na aliyekufa hali ya kuwa ni shahidi, amekufa damu za mtirizika, siku ya kiyama atafufuliwa hali ya kuwa damu za mtirizika. Aliyekufa katika hija, katika miaka miwili iliyopita au mitatu nafikiri, sikuna tukio limetokea kule Maka, watu wakafariki kwa wingi, maelfu ya watu wakafariki katika Mina. Basi kwa hadithi za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuwa wale wote waliofariki katika musimu ule wa hija na katika musimu wote wa hija, mtume asema watafufuliwa hali ya kuwa wasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak, kwa sababu kila mmoja atafufuliwa kwa lile ambalo amefariki nalo.
Na ndiyo mtumi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akasema shuhada wasioshwe wala wasiswaliwe kwa sababu wafufuliwe hali ya kuwa damu ziko mwilini mwao. Ama hawa tulio wataja, aliyekufa na maradhi ya tumbo, aliyekufa na kipindupindu, aliyekufa majini, aliyeangukiwa na nyumba, aliyechomeka, mwanamke aliyekufa katika mazazi, na wote hawa ingawaje huitwa ni shuhada, lakini wataoshwa, watakafiniwa, wataswaliwa kama watu wa kawaida. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Miongoni mwa watu ambao hatukuwataja na katika hadithi wametajwa kuwa na wao ni shuhada, ni mtu aliyekufa ugenini. Mtu amekwenda sehemu ya ugenini, mauti yakamkuta, ahisabiwa kuwa ni katika shuhada. Kwa hadithi aliyoipokea al-Imamu Dharqutni, Mtume aliposema mautul gharibi shahada, mtu anayekufa ugenini na yeye ahisabiwa kuwa mtu kama huyu ni shahidi. Miongoni mwa watu ambao hatukuwataja kuwa ni shuhada ni mtu aliyekufa hali ya kuwa yatafuta ilmu. Mtu ametoka amekwenda ugenini, yuwasoma ilmu, katika kule kusoma mauti yakamchukua, na yeye ahisabiwa kuwa ni katika watu waliokufa hali ya kuwa ni mashahidi. Kisha ndugu zangu, kuna mtu mwingine ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja kuwa na yeye akifa atakuwa ni shahidi. Ni nani? Ni mimi na wewe. Mimi na wewe twaweza tukafa tukahesabiwa kuwa ni mashahidi, na hatukufa na maradhi ya tumbo wala hatukufa na yote ambayo kwamba tumeyataja. Twawezaje kufa hali ya kuwa ni mashahidi? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sa'ala Allah ash-shahadata bisidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada'i wa immata ala firashi. Mtume asema yoyote ambaye atamuomba Mwenyezi Mungu kwa ukweli, kwa dhati ya moyo, ukamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nataka nife hali ya kuwa ni shahidi, Mtume alayhi salatu wasalam asema ballaghahu Allah manazil ash-shuhada, Mwenyezi Mungu atamfikilizisha daraja za shuhada, wa immata ala firashihi, ingawa amekufa juu ya kitanda. Sasa hii nafasi yangu mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa leo hatuna jihadi ya kwenda tukapigane tufe hali ya kuwa ni mujahidin, wala hatujui maradhi yatakayotuchukua, hatuwezi kwenda baharini tukajitupa kwa sababu tufe ni mashahidi, ni makosa. Lakini lau twamuomba Mwenyezi Mungu kwa dhati ya moyo, lau twamuomba Mwenyezi Mungu kwa nia, ya Rabbi naomba ujaalie ni mimi nife hali ya kuwa ni shahidi, ikiwa umkweli katika maombi yako, Mwenyezi Mungu atakufikilizisha daraja za shuhada, hata kama utakufa kitandani kwako kwa homa na kwa kuumwa na kichwa. Mwenyezi Mungu inshallah sote atujalie ni katika shuhada. Sasa Waislamu watukufu, ndugu zangu, hii ndio daraja ya shuhada. Tumesema kwamba mashuhada roho zao ziko katika makandili kule peponi. Zile roho hutoka zikalisha peponi, kisha baadaye zikaingia katika makandili. Tumesema ya kwamba miongoni mwa fadhila walizonazo shuhada ni kuwa hawaozi ndani ya makaburi, kwa riwaya na hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad na kwa nasi al-Qur'anul Karim. Lakini watukufu ndugu zangu Waislamu, jambo moja peke yake ndilo ambalo kwamba ni kizingiti kwa mtu yoyote atakayekufa hata kama ni shahidi,
ni jambo gani hili ambalo kwamba ni kizingiti? Ni deni. Deni ni kizingiti cha kuingia peponi kwa yoyote atakayekufa hali ya kuwa ana deni, hata akiwa amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na Mola ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake. Lau anna rajulan, lau kwamba mtu, kutila fi sabilillahi, atauliwa katika jihadi, thumma uhayia, kisha Mwenyezi Mungu akamrejeshea uhai, thumma kutila, kisha mtu huyu akauliwa tena katika jihadi, thumma uhayia, kisha akaletewa tena uhai, wa alaihi dainun, na ilhali mtu huyu ana deni, Mtume asema ma dakhala aljannata hatta yuqda anhu. Mtume asema haingii peponi mpaka deni lake alipive. Tunayemzungumza ndugu zangu nani? Ni mtu ambaye amekufa katika jihadi akaregeshiwa uhai, akapigana tena akafa tena katika jihadi akaregeshiwa uhai, akapigana tena mpaka akafa. Kwa hivyo ni mtu amekufa katika jihadi mara tatu. Mtume asema pamoja na ukubwa wa thawabu alizonazo, pamoja na ukubwa wa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu alionayo, lakini maadamu amekufa hali ya kuwa ana deni, deni lile huwa ni kizuizi chake yeye kuingia peponi. Sasa ikiwa huyu ni shahidi ndugu yangu Muislamu, je, mtu wa kawaida huwa namna gani? Na ndiyo utaona hadithi mbali mbali za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zikizungumza masala haya ya mtu kufa hali ya kuwa ana deni. Zamani maashira almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla futuh hazija kuwa nyingi na kabla waislamu hawajapata uchumi wa kuwasaidia kuyapekesha mambo yao, anapoletwa msikitini mtu kuswaliwa, Mtume huuliza hal alayhi dainun, kabla ya kumswalia, hal alayhi dainun, ana deni? Mtume akiambiwa naam, analo deni ya Rasulullah, Mtume huuliza swali la pili, hal taraka lahu wafaan, je, ameacha mpangilio wa hili deni kulipwa? Hal taraka lahu wafaan? Masahaba wakimwambia Mtume naam, taraka lahu wafaan, ameacha mpangilio wa deni lake kulipwa, Mtume hutehupita akamswalia maiti kama yule. Ikiwa hakuacha mpangilio wa kulipiwa deni, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwaambia masahaba, sallu ala sahibikum, mswalieni mwenzenu, kisha Mtume huyo akenda zake. Na ndio siku moja Mtume alayhi salatu wassalam alipouliza hal taraka lahu wafaan, ameacha mpangilio wa kulipwa deni, watu wakamwambia Mtume naam. Mtume akamwambia sallu ala sahibikum. Wakati Mtume yotoka, mmoja katika masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, huyu bwana alikuwa adaiwa dinari mbili, huyu maiti, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimezidhamini, mimi nitamlipia. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ujue kwamba haki imetoka kwake, sasa imekuja kwako. Yule bwana akamwambia naam. Mtume akamwambia Mtume naam, mimi niko tayari kulipa hizo dinari mbili ya Rasulullah. Na hii ndiyo nukta ya pili ambayo ni muhimu tuifahamu. Sisi leo tukija msikitini kuswalia maiti, anayeswalia hutangaza, jamani, maiti yetu alikuwa yuaishi hapa kwetu Bamburi, mathalan alikuwa akisuhubiana na watu, basi kama kuna mtu yuamdai marehemu, twamuomba aende kwa watoto wake au jamaa zake au kwa ndugu zake, athibitishe atalipwa. Ndio lugha tunazozungumza, si ndio? Ni dharura tujue maashira almuslimin kwamba wakati familia au watoto wa marehemu au ndugu wa marehemu akibeba dhamana, akibeba jukumu kwamba mimi nitamlipia,
ajue kwamba deni lile limetoka katika shingo ya maiti, limeingia kwake yeye. Kwa hivyo ijulikane, si masala ya mujamala, si mambo ya kufurahishana kwamba Ustadh Muhammad amefariki, sasa mtoto wake asema atangaziwe, lakini ni kiasa kufurahisha watu, yani kuonekane kuwa kumetangazwa kama kunavyo tangazwa desturi. Ukisha kusema kutangazwe kwamba deni liko juu yangu, basi ujue ile dhima ya maiti imetoka kwake, imekuja kwako wewe uliyeibeba dhima kama ile. Huu ndio mpangilio wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Na Waislamu ndugu zangu, wallahi thumma alfa wallahi, hakuna kitu kinachomtatiza maiti ndani ya kaburi kama deni, hata kama ni shilingi. Katika hadithi Mtume asema sallallahu alayhi wa sallam kuhusu mmoja katika maiti alipojua kwamba ana deni, Mtume anamwambia inna sahibakum ma'surun, mwenzenu huwa anashikwa mateka, mwenzenu ameshikwa mateka, ili yale mateka yafunguke lazima watu wakubali kumlipia deni lake. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam asema siku ya kiyama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuita mtu, atamwambia mja wangu, kwa nini ulichukua madeni mengi duniani hukuweza kuyalipa mpaka umefariki? Yule mja atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hali yangu mimi ilikuwa waijua, kweli nimechukua madeni, ilikuwa nina hamu ya kulipa, lakini kila nikitia nia ya kulipa mambo ni mazito mpaka mauti yamenipata. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu aujua ukweli wa mja wake huyu, Mwenyezi Mungu atamwambia mimi nimekulipia. Ama yule ambaye uwezo wa kulipa alikuwa nao, hakutaka kulipa, nafasi ya kulipa alikuwa nayo, hakutaka kulipa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kutachukuliwa mazuri na mema ya yule ambaye kwamba yuamdai ape, ya yule ambaye kwa yatachukuliwa mema yake na mazuri yake apewe yule ambaye kwamba alikuwa yuamdai. Mmoja katika maswahaba alikuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia Mtume, ya Rasulullah, araaita in qutiltu fi sabilillah, waonaje mimi nikifa katika jihadi, ayukaffiru Allahu anni khataayaya, je Mwenyezi Mungu atanifutia makosa? Mtume akamwambia naam, Mwenyezi Mungu atakufutia makosa ikiwa utakufa katika jihadi hali ya kuwa una subra wataka thawabu na utaingia peponi. Huyo sahaba akaondoka kwa nishati, manake jawabu limemfurahisha. Alipochukua hatua mbili, Mtume akamuita akamwambia njoo. Aliporudi Mtume akamwambia uniuliza nini, hebu niulize tena. Yule bwana akamuuliza Mtume swali lile lile, je, nikipigana jihadi nikifa katika jihadi Mwenyezi Mungu atanifutia makosa? Mtume akamwambia naam, Mwenyezi Mungu atakufutia makosa, atakutia peponi, kila kitu atakusamehe. Kisha Mtume akamwambia illa dain, isipokuwa deni peke yake. Kisha Mtume akamwambia akhbarani bidhalika Jibrilu anifan, hivi punde baada ya kuondoka Jibrili ankuja akanambia kuwa yote husamehewa, lakini mwambie deni halisamehewi hata akifa katika jihadi. Watu watatu kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ndio watakaolipiwa madeni na Mwenyezi Mungu, watu watatu. Mtu wa kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni mtu ambaye kwamba amedhuufika, yuataka kwenda katika jihadi lakini ni dhaifu, hana kipando, hana silaha. Akienda kwa mtu akamwambia nikopeshe niende katika jihadi, nikopeshe ninunue kipando, ninunue silaha, niende katika jihadi, nikirudi nitakulipa. Yule bwana alipokwenda akafa kule kule kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi
asema mtu kama huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe na atamlipia deni lake. Mtu wa pili, Mtume alayhi salamu asema ni mtu ambaye amefiliwa na jamaa yake ya karibu. Mtu wako wa karibu umetafuta nguvu za kumzika, umeshindwa, kafani ni gharama, pengine na kaburi kuchimbwa pia ni gharama. Pengine kwetu hisi uchimba bure, lakini kuna baadhi ya sehemu kuchimba kaburi ni pesa, tena ni senti mzuri. Watu wamejenga kwa kazi kama hizo. Pengine gharama ya kuchimbiwa kaburi huna, pesa ya kumkafini ya maiti yako umzike huna, ukienda ukakopesha, baada ya kukopesha umemstiri mtu wako, na wewe mauti yamekupata. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema na huyu atalipiwa deni lake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni mtu ambaye kwamba yuachelea kuzini. Mtu yuachelea kuzini, ataka kuoa, akenda akakopesha apate nguvu ya kuoa, baada ya kuoa akafariki. Hawa watu watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipia madeni yao. Waliobakia ndugu zangu wako katika hali ya matatizo. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie mazungumzo kwa masala mafupi sana ambayo yatuhusu sasa, haswa sisi waume. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote ambaye kwamba atakufa hali ya kuwa ana deni la mkewe, deni la mahari. Yoyote atakayekufa hali ya kuwa ana deni, mke yu amdai mahari, na alikuwa ana uwezo wa kumlipa yule mke mahari lakini hakumlipa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laqiya Allah yawma alqiyamati maktubun baina aynayhi zanin. Siku ya kiyama wafufuliwa, na kati ya kipaji chako cha uso kumeandikwa zanin, ni mzinifu. Kwa kosa gani? Kwa kosa la kwamba mke umeishi naye miaka 30, miaka 40, kuanzia nyinyi ni wadogo mpaka mmejukuu, na wapata uwezo wa kumlipa mahari hata kama ni kidogo kidogo, lakini basi waitumia ile nafasi. Na masikitiko makubwa maashira almuslimin, leo imefikia kulipa mahari sisi wanaume ni msiba, na hufikia mahali kwa kuwa mtu yamwacha mke akatokwa na yale maneno ya kifudhuli, akimwambia, tuna zile lugha sisi hutumia, nenda kokote, nenda hata kwa kadhi pia ndo kashtaki sikulipi. Mtu amwambia panda ushuke, mahari yako sikulipi. Tabaan mahari hutomlipa, lakini shekhe, hutomlipa duniani, utamlipa katika darul haki mbele ya Mwenyezi Mungu, atakwenda kumlipa. Kwa hivyo sionekane kwamba sisi ni waume sana wakati tunapokimbia na mahari za wake zetu, wala tusione kwamba sisi ni werevu sana wakati unapomwambia mwanamke nenda kokote, hauna utakalonifanya, siwezi kukulipa. Waislamu ndugu zangu, kweli huwezi kumlipa hapa duniani, lakini itafika siku utamlipa, na hutomlipa senti, utamlipa thawabu. Utamlipa thawabu. Wewe mwenyewe siku hiyo ukiziangalia thawabu, hali ni hiyo. Swaumu huku umfunga huku angalia wanawake. Swaumu huku umfunga huku wasengenya. Swala yenyewe ni hizi sote twazijua hapa. Waswali una mawazo 25 kwenye kichwa. Yaani mpaka ukipiga salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, hujui imamu kama amekosea, ankosea wapi? Hujui kama ni imamu amesoma sura gani? Kisha viji swala hivi vidiku vidiku, vipande vipande, ambavyo watarajia vitakuokoa siku ya kiyama, vyachukuliwa, waambiwa yuwapewa mke ambaye umemdhulumu mahari. Wewe una uchungu kiasi gani? Na wengi wetu twafa hali ya kuwa tuna madeni ya mahari ya wake zetu. Wengi wetu wake zetu wamekwenda mbele za haki hali ya kuwa watudai sisi mahari. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, ikiwa mmoja katika hao ambao kwamba wameoa mimi, isiye kuonekana pengine naomba wenzangu,
ikiwa kuna mmoja wetu ambaye yuwadaiwa mahari, basi ahakikishe kuwa ni haki ya mtu na lazima ilipwe kabla ya watu hawajakwenda, siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Yule ambaye kwamba ananiye kulipa lakini uwezo haukumruhusu mpaka ameondoka, Mwenyezi Mungu atamlipia. Lakini yule ambaye uwezo anao yuwatumia nafasi, basi aelewe kuwa masala haya ni miongoni mwa masala khatari mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuafikie, tujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.